spoil the child, spare the rod. Hawa watoto ni kuwachapa ndio watakuwa na tabia. Mtoto ni kumgoga vizuri. Mtoto ni ugoge uwe. Nimekaa kwa nyumba. Dalia sana. Vizuri sana. Baba wataifa. Dongo ukikapita hivi akanizuia nusu. Kile dongo kiako kile. Mimi TV ni yangu unanizuia nini? Kile atunapita hivi. Haiwezekani. Niliita yeye. Dongo kuja. Kuja shika yeye. Nyoka. Nyoka yeye. Sema kunyoka. Nyoka. Nyoka. Mimi kafika paka hapa kwa shingo. Kwa kumtoto, nimekaa hivi, naona remote, naangalia TV. My own television. Oh, hizi za Black War. Black War. Unekuwa? Iyo, hiyo naona tu hivi, nika shake TV, nika sika mefanya. Aisi. Kwa pia, kwa kuniliadijisha hashtag, shoma mtoto. Shoma mtoto? Shoma mtoto, kulikuwa na pasi yako nili kutupia. Hii pasi ya makai ya kupuliza hii. Mamake alikuwa mechoma jiko ni kamutupia. Washa. Mi sitaki uki. Kiheki ya gire uki. Nakijua. Nyuma hiki. Na mjua uyo. Akakojoa. Kocho. Toto akakojoa. Siku wa show kwa nyuba. Na mire ya hivi. Toto akakojoa. Oni uu mtoto wako na miaka 6 months. Yo hiki yo. Hii hiki ya nyuma hiki. Lakini ya mimi ni nani kwa hiyo nyuba video baba. Shoma mtoto. Siku shoma. Nilifugiria hapo nje nikaianika hata ikaukie huko. Ah, mimi nafikiria ninunue mshale sababu ukiendea yeye kupiga anaweza toroka. Nunua mshale duga yeye kutoka pale. Lazima ufikirie. Ndio sisi tumesoma sana. Shoma mtoto. Kama wewe ulifika 3. Wewe ulitomulia malizia bebe. Mimi nilimalizia bebe nikatoka. Mimi na athari nilifika mwezi wa 3. 3 unajua nimekaa miaka kapi wewe? 3 unajua nimekaa miaka 3. 3 unaweza kufundisha university. 1 nimekaa miaka 4. Tu nimekaa miaka 5. Dhili sasa if I say it and disappointed. Kwa sababu naambiwa ati nishike huku. Unashika huku wapi? Baba, nimetumwa ni mama pesa ya sukari. Hiki ni kiako. Unafanya nini hapo kijana? Na nilikuambia nini? Usiniangalie kwa macho. Hebu toka hapa before tukumalizie. Uko na kisu hapo ni mdugu. Uko na moshika.